lot of respect, Chairman, with a lot of love, and I'll ask you to come and invite Baba for us. Thank you. Bishop, nahujia othe mulega. I don't know Swahili very well. I'll mix a bit of Kikuyu and Kiswahili kidogo na Kikuyu na ka English kidogo. Just merely to say how happy I am, first of all, to be with the Baba here and to hear the words the Bishop said. And I just want to say one thing before I ask him to come here. I started with his father, and we have come a long way. He used to be sent by his father during the second liberation to come and collect some money from me, and he takes to his father. That's why I have, if you are left a son by a father, are you going to abandon him on the way? No. That's why most people don't know. I know I'm going to refer to something in 1920 that when it was announced by Kalonzo, you see, then when the President Uhuru came, the 2013 election, when it was announced at the stadium that SK Macharia is going to support Raila Odinga, and I am a Kikuyu. And I got a message from Nyadarwa, from Maina Kamande. Kamanda, Okaha Kamanda. You know what he asked? I'm going to say this in English. He probably has never heard about it. Did that man, whom we respect so much, got mad? Nikoro karagoro kire. Tikoro karagoro kete. Toi karira na kebake. Ake jere newe wade ire moduri osho. Correct. 207 ni bara oyima. Newe wade ire agitikira tuthondeke collision na tondu mwanake uyu witu ni arathire ni aratwarirwo kuria gucindithiranagirio ri ndingimutiga no thiu mwiri uguo na twari na ambassador muthaura tugithie tukira Raila uria twerwo ni Kibaki ngira Raila athianirire airport stadium gutira andu metikagia ati SK athiä gå support Raila atiga Uhuru. Nä mwamenya rä u nä kä githä Uhuru å cio towe å rokire gå ceki handi na må thuri å yå githä tiwe nyitä te bå rå ri å yå tugetha korwo ndacäkire handi rä na nä njå ä acaririo må no we nä getha tä kä re korwo ndacä kire hand nä tå ngä rä na bå rå ri. This is a man of honor. No nä ngwenda kwä ra kamanda na kä oni na må heshimiwa å guo rä u ithuä tå ä na tå rauga haha-rä tiguo kå ä kaine on the ground. Mutikae kuhenia muthuri uyu, don't cheat him, that the ground is okay. If we were to go and cast votes today, those people who have shown you all the madharaus, including the president, ndio watashukua kura.
Kio ni alatu elate tudie kahora ae. Mwaga kwa beliri ya leu. Gidetdoe neni echiguwa maodo maode. Onoguwa kio ni waiga haha waode ele. We are broadcasting you live. Kwa ugu adonu maiguwa lea moiga. Mutiga asoka kudie kugati mutino iga. Let's go. He is a man of honor. That hardship by President Uhuru and Honorable Raila Odinga. Let's salute President Uhuru. He is the one who had been sworn in, isn't it? And he decided to go and look for him. They shake hands for peace of this country. That's why we have peace. Let's salute him. Let's honor him. And of course, without the counterpart, no could get in a handshake. BBI was only a byproduct of handshake. BBI tuko na miaka mingi, tuko na siku mingi, tutapiga, lakini handshake tuko nayo. Your Excellency, come over and talk to your people. Asante, thank you very much. Bishop, na viongozi wote wa kanisa, siku ya leo, na wananchi wote ambao wamefika kwa ibada hii ya leo. Murega. Murega ringi. Asante sana. Tuna furaha tele kufika hapa kwa kanisa ili kuhubiri pamoja. Askofu amesema mambo mengi mazuri sana. Maneno matamu panaweza kutoa nyoka pangoni. Nimetuko hapa mlimani. Na taka kusema manake tuko kanisani. Mimi ni Mkristo. Na maana mneno mbaya mimi nitasema natoka kwa kwanza Yeremia 29 fungu la 11, which says, "For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future." Ya pili inatoka kwa Psalms Mhubiri 133 fungu la kwanza. And it tells us how good and pleasant it is when brothers dwell in unity. End of quote. Tunafuraha kuona wa Kenya wakija pamoja. Wakati huu askofu, kuna shida mingi katika taifa letu. Kumbu ya janga ya corona. Kila asubuhi nikiamka napata habari fulani fulani ametoacha. Leo hii nimepata kijana yangu mmoja anaitwa Ismail Yusuf Aden kutoka Mandera. Tulikuwa naye pamoja mwaka 92. Yeye ndiye alitukaribisha kule Mandera kwake wakati tulikuwa tunafukuzwa na askari. Aliaga usiku. Leo hii nimepata habari hiyo. Na mimi najua hata nyinyi nyote mmepata habari hapa na pale. Kwa hivyo tuko na hii janga ya corona ambayo imetukumba kabisa, inatuzuia hata kuongea na wananchi.
lakini mimi na hakika ya kwamba itapita. Tuko hapa Muranga ambaye ndio unasema ni nyumba ya Wakikuyu. Na Wakikuyu wote walitokea Muranga. Wakaenda kila mahali huko. Sasa hapa Muranga tukiwa tunaweza kukumbuka historia ya Wakikuyu. Wandaki Wakikuyu ni moja ya makabila 45 ya Kenya hapa. Na wako walikuwa na mtu kuja hapa. Wamekuja hapa, wako hapa mtu kama Wakalenjin, kama Wakamba, kama Waluhia, Mijikenda, Turkana, Wajaluo na kadhalika. Lakini kuna wakati mwingine hapa mzungu alikuja hapa kwa nchi ya Kenya hii. Mmoja alipitia kutoka kule mlima Kenya. Alikwenda Lord Delamere na farasi. Akaona hii ndio ilikuwa mzuri sana. Akapitia hapa akaenda mpaka Eldoret mpaka Kitale. Akasema hii ni nzuri, tulete wazungu wachukue hizi nchi. Wazungu wakikuja hapa wakashika shamba kutoka mlima Kenya mpaka mlima Elgon. Wakaita White Highlands. Sasa Afrika walikuwa hapa ndani wamewekwa kama pagazi. Bloody African. Ndio sasa Wakenya waliudhika. Wale ambayo nchi yao ilikuwa michurikuliwa. Wakikuyu wakasema sisi hatutakaa namna hii tukiwa giza. Na walijitokeza. Wale walikuwa najua mzungu alikuwa na nguvu mingi. Ana mabunduki, ana mabombe, ana askari ya kutosha, jeshi. Lakini wale walitoka wanakwenda wanatengeneza bunduki na ile frame ya basikili. Wameingia msituni. Wamepigana na mzungu. Wakati hiyo wa giza mpaka uhuru ukapatikana. Wale walikuwa ni Wakenya kamili. Wazalendo wa Kenya. Waliungana na Wakenya wengine. Wakenya wakaungana mpaka baadaye uhuru ikapatikana. Hiyo historia mimi nakumbuka tu kwa sababu tuko Muranga. Hapa. Kenya imekuwa na ziara mrefu zaidi kutoka huko. Ile mmoja wa Kenya ambaye alileta Wakenya wote pamoja ndiye alileta uhuru. Wakati hiyo viongozi walikuwa wameshikwa wamepelekwa mahakamani. Ingekuwa ukisema tu jina la Kenyatta nga ndani. Ngwe ndani. Jaramogi alisema Jomo Kenyatta na wale wenzake ndio viongozi wetu. Na kuweka wao kule inaudhi wa Afrika. Paka wakaleta hii mambo ya harambee. Mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Omolo Ongiro. Alikuwa anamwambia watu katika mkutano atituvurushe kamba tutoe Kenyatta kule Lodwa. Sema harambee. Hey. Harambee. Hey. Puteni pamoja tutoe Kenyatta jela. Hiyo zini ikawa ni. Walikuwa naimba. Vuruta kamba tuende Lodwa. Vuruta kamba tuende Lodwa. Hai. Vuruta kamba tuende Lodwa. Waka. Pigana mbako huru ikapatikana. Kenya ikawa moja. Wakenya wakati hiyo ndio wakatoa na ile kitu ambayo inaitwa ndoto ya Wakenya. Wimbo wetu wa taifa inasema kwa stanza ya kwanza. Mungu bariki nchi yetu ya Kenya.
haki iwe ngao ngao na mlinzi. Tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Hiyo is the, kwa kimombo inaitwa the Kenyan dream. A country that fears God. It is about the Mungu ibariki. A country where justice is a shield and defender. Kumudamu demokrasia. A country united. People are united, no discrimination in terms of tribe, in terms of gender, in terms of religion. Most important, plenty be found within our borders. A prosperous nation, a nation where the plenty is found. That is the Canaan. That the Kenyan Canaan I was talking about. A country where everything is found, plenty. That means a country where there's no poverty. A country where every child born, irrespective of the status of the parents, has equal opportunity from cradle to the grave. To get quality education. A country where anybody, when they are sick, will get proper medical attention, treatment. Not that everybody who is sick has to be assisted. Every day you go to places, you find people kunatoa harambee. Fulani ako Aga Khan, fulani ako Nairobi, ako wapi kila mahali harambee. A country where the youth have opportunity when they finished education. First they have opportunity to get education. Whether they have money, there's money or no money. And then they get proper skills. To be able to move up, upward social mobility. So if your parents were poor, you don't have to become poor. Where women have all opportunity to do business around. Where you can be able to add value to goods around. This area where we are is an area with a great agricultural potential. Majani chai iko hapa. Kahawa iko hapa. Maziwa iko hapa ya kutosha. Avocado inakuzwa hapa. Hata pineapple na kadhalika. Na mboga na mambo mingi zaidi. Lakini watu wako na shida. So we want to find ways of helping these people, the poor people. Down there, there are farmers. So that farming becomes something, a commercial activity that you'll be able to get value for your... and create opportunities for value addition. Instead of just sending raw materials, have processing facilities around. Those will create jobs for the youth. So we remove the youth away. We have in this country what you call the youth bulge. 70% of our population is below the age of 35. That can be a blessing or a curse. If it is they're not properly utilized, if they're not empowered in terms of education, they'll become criminals, drug addicts, delinquents. But if they are properly empowered with proper skills, then they'll become a source for wealth creation.
experience is how countries which have left us behind have done. That is what they've done in Korea. What they've done in Singapore. What they've done in China. That they've done in India. They're now doing it in Brazil. We can also do it here in Kenya. You can do it. But it means that we first as a people must be united. That's why we are talking about unity as the foundation of growth and development. And that is how the handshake becomes relevant. Because the Kenyan dream I've just cited has eluded us all these years. What is missing? There have been policies right from the beginning, Africanization and its application to planning, Kenyanization, then privatization for wealth creation. There have been so many of these policies, but none of them have helped to achieve the Kenyan dream. It has remained a mirage. In the Grand Coalition Government with Kibaki, we sat down and came up with a grand plan, Vision 2030. Aza alof bili na salasini. Ambayo inanyesha sisi wa Kenya tumetoka wapi, tuka wapi, tutaka kwenda wapi. Iko kupali. Alafu tukasema tuanze namna hii, namna hii, namna hii. Hiyo ilirudi ikakaribia kwa kando. Sasa mambo imeanza kwenda tenge. Mwingine anavuta pande hii, mwingine anavuta pande hii. Uko katika ndani ya nyumba mbaye mambo imekuwa nini? Tulikuja na uhuru baada ya shida ya 2017. Tukaketi chini. Tukaongea kwa kirefu, tukakubaliana ya kwamba tuchukue tu Kenya turudishe kwenye gudurumu kule ambaye ilikuwa wakati wa kuanzishwa uhuru. Pande ile. Nikamwambia uhuru wewe huko ndani ya serikali. Mimi niko nje. Lakini mimi kwa nje namna hii nitakuwa na kuonyesha vile mtaweza kuendesha. Mimi nakuwa mshauri. Lakini simame na wewe mbele ya Kenya tusalimeni pamoja. Tuunganishe Kenya vile Jomo na Jaramogi walifanya. Sikini akaona namna hii, oh, uhuru inaonekana taka kuunga mkono Raila. Akaanza kuvuruta pande ile nyingine. Anza kuvuruta hapo na pande ile nyingine. Sasa wewe mmekuwa pamoja na mmezaa mtoto, wewe ni mama, na mtoto wako nasema hii mtoto si yako. Hata kama wewe ni baba unasema wewe mtoto si yangu, unawacha mama peke yake. Au wewe baba unawacha bwana unawacha bibi yako peke yake, hii mtoto. Ati hiyo ni mwanaharamu. Hii mtoto si ni mwanaharamu. Jamaa anasema yeye hiyo si mtoto yake. Anapinga huyo mtoto. Anasema sasa yeye anataka awe bibi mwingine azae naye watoto wengine. Je, hiyo ni unafiki? Kama hiyo si unafiki, mimi sijui unafiki ni kitu gani. Sisi tumekuwa nje. Tukiri tumekuwa tumeona vibaya. Nimeona vile uhuru amekuwa anajaribu na vile amekuwa anavurutwa hapa na pale. Hapa tuko hapa. Mimi nimeona tukio kwanza hii Thika Highway, wakati nilikuwa mimi najenga nilipingwa hata mimi naharibu mali ya watu. Lakini mimi nilijua faida ambayo itakuja. Baadaye sasa nikasema ifike Canal. Itoka Canal yende mpaka kule Marua. Hii yote tulikuwa tumepanga. Inajengwa sasa inaenda kukwisha. Sivyo?
barabara ya mamao nime kiona alikuwa na ongea juu yake. Hiyo mimi mwenyewe nilipanga. Kama unatoka hapa unakata namna hii umeingia Nyandarua. Si ni maendeleo? Eh? Na Mungu ni yetu yetu yote. Akile mtu ambaye anaweza kusema ati Mungu yetu iko, Mungu atasaidia sisi. Mungu ni ya Wakenya wote. Mimi naabudu kila mahali. Kila mara kwa mara, nyuki nyumbani kila siku. Siwezi kutamara kwa sababu ya mambo ya COVID. Lakini tuko pamoja, nina hakika Mungu ya Kenya itatusaidia sisi. Tuvuke, tufike pale tunaelekea. Asanteni sana, Mungu awabariki. Santi baba, tukae chini. Baba tunashukuru na tunaomba Mungu akuonekanie na akutendee mema. And I want to confirm like baba have just added. There are no single people in Kenya who have monopoly of God. Amen. There are no people who have monopoly of Mungu ni wetu sisi na Mungu anataka sisi wote tushika. Na sisi baba tukifurahia sana hapa tunasema ubarikiwe. Ubarikiwe baba na baba tuongoze. Si muimbe vizuri. Na baba tuongoze. Na baba gose na baba tuongoze. Tubarikiwe sana, natuishi na amani, natuishi na amani, na baba atuo, eske ya mshikirie, amshikirie, eske ya mshikirie sa, kamanda utuongose, utuongose kamanda, utuongose.
Sisi baba tumeamua kushikana na wewe. Askei tumesema vile ume you have not abandoned kijana, hata sisi tuko pamoja na wewe. Na 2207 wakati mambo ya uhuru iliharibika, sisi watu wa mlima tulirudi pamoja tukashikana, tukaombea kijana. Nilimuombea huko Katondo mimi na akawa president. Sasa watu wa Kivumo wakiomba wakishikana na wa Kenya, mambo yatatokea. Sisi tumeombea baba na mambo ya baba sasa iko sawa sawa, na baba ni kiongozi wetu wa